kona nirudi na miromo. Kwa tu Yesu wetu na stahili. Alelelelele. Alleluia. Oh. Alleluia. Oh. Alleluia. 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 Piga Yesu makofi popote tulipo. Pamre Yesu mataku ruma itiere. Piga Yesu makofi popote ulipo. Awunye siga lagana Yesu mataku. Nisikie shangwe na nderemo kwa Yesu. Kawuna inoti ina marure ure. Leo ni usiku wa kuachana. Okocha kwa nejo ya ragi kendo. Atuta ana awa wapendwa tena. Koregini kawuna wanyona mamatini. Sasa leo tutaikanyaga tu pole pole. Kipulu mada kikamateni kende. Kwa ngele kwa papa. Adaro kwa John Okidi musipna. Nataka nikaribishe John Okidi rafiki yangu. Ilurba kende uora. Kwa heshima. Adoro mondi miwa wera chelmo tegno. Nataka mtupati wimbo moja. Dosuna juheri papa. Watu wa suna wanakupenda sana papa. Kugini ya kambitu ilma kende mondi gwedwa. Ndiyo mana tumepate na fasi nzuri utubahiki. Usipna Annington benika. Annington pia kwa hapa. Uorang nitie kode. Yeye ndo utamaliza na yeye. Ilurba kende. Kwa heshima tele. Yesai morugwithi mondo kigwedwa. Mungu akubariki ukitubariki. Amen. Amen. Opak Ruth wa Yesu Kristo. Bwana sifiwe. Amen. Amen. Wafuile wetu wakawa mosremos marahera marjowete. Tupungie Yesu hivi. Amen. Amen. Tungedange rie lweti mose ngamani buti nogehera maruoth. Si utanyosha mkono salimia jirani yako kwa upendo wa Yesu. Gwethe nangamani buti nogehera maru Yesu Kristo. Bariki mwenye amekaa kando lako kuna upendo wa Yesu Kristo. Onena gwethe ginyinginya sacha. Umambie tumekua... Nisena gwezi ginyinginya sacha. Muambie nimekubariki kwa jina la baba wetu. Amina. Hallelujah. Amen. Amen. Glory to God. Utukufu kwa Bwana. Yosuna uriyo nade.
Watu wa Sunna mmeshindaje? Ulio maber. Mmeshinda vyema. Aneno kanya sachi wame wakweo tieno maber ni. Naona Mungu wetu wametupea amani jioni ya leo. Ongegi mamoro chunya kaka kaneno kipako rudhurudhi. Na kuna kinacho nifraisha moyo nikiona mfalme wa mfalme akisifiwa. Ikiti Yesu niye maweche mwa chukume gina lira lilo. Kwa sababu Yesu huyu zote ambao tunasema kwake ni ukweli. Giniweche mosa taimo nwangi na dira. Ni maneno ambao yamefanyiwa utafiti yakapatikana ni ukweli. Ngeni jopinya goregi wero mon, togi wow. Wero nyiri, togi wero josiasa. Wa ulimwengu wanangangana kuimba wanawake kwa wasichana. Na ukiwauliza watakuambia nyimbo zote wanaimba ni uongo tupu. Kiano wadiga kinyi ni itera nyombo, kiano igonyo na dhoki itera gonyombo. Siji ndugu ya kinyi ulinifungia ngombe nikaenda kupeleka mali. Nikuro jakarachonyo thuru Raila na ugonyo na jakarachonyo chujakonyo chonyo dhoko dhyo nyombo gono. Sasa Raila akamfungia mzaliwa pale karachonya ngombe ili aweze kupeleka mali. Nini juka kanga na wache wache mofel murumo. Sunasikia huyo mtu anasema maneno ya siofaa. Yomagiwe rogo karako era dongo. Hata wao ambao wanawaimba kiimba dongo. No weru uma dongo. Sijui anaimba auma dongo. Oh. Pua. Pua, watana ni pua. Pua. Umewache kaja suna dieni. Pamne unyeni. Amina. Hallelujah. Ugeni kagi huyu kumchuo kon mon kon nyiri wao wakisungumzia kwa wasichana na wanawake to gik magi wacho gin gik ma fail gin gik marumo gin gik manigi ndalo na maneno wanayosema yana fail na hazina nyakati zao kada kiwacho nikia opako kada kinyi mo na wakisema kwa wanamsifu wa kinyi fulani kada kana kinyi dhiro regi chien jinsi ya kinyi amejivuruta nyuma nitie ndalo madhiro kichien no berumo na kuna nyakati hizo kuvuruta kwake ya kinyi inaisha to yes musiku manyaka chingu mokru na Yesu wanadumu milele omiweche mwa chukume gina dira le kwa hiyo vyote tunasema kwake ni kweli Yesu simba ruwethi jiuda tumshangilia Yesu amen hallelujah awuyo mateni kama ano kadwa na ruwa gossip na wadwa Huntington nasungumza pole pole hivyo nikimkaribisha Huntington rafiki yangu woi maratela maiyo dwe torabora ni yae woi ni kijana huyu ambao tumbo imekuja kidogo Kuja kidogo. Kuna gengo. Amen. Adona ya rwake uwe ni mundo gwedhu wako duweche manyasayo miya mabeyo. Ewer mwero mugwedhu chunyu wako. Nataka ni mkaribishe uyu mwana kwa nyimbo ambao Mungu amembariki nazo. Donge dangu rwake na uwe nye nyingi Yesu. Simsaidia kumkaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kuri rwake tibeda beda pinya dira mina kinyi. Unamkaribisha na umeketi chini mama kinyi. Achu umalo nyingi Yesu. Inuka juu kwa jina la Yesu Kristo. Mwachunga malo mina kothi yao. Inuka tu mama kothi. Amen. Chungwalo chunga malo kwa wadu wakoja tichyo. Sae pamele weti matek. Inuka tu na umshangilie Bwana. Amen. Amen.